mimi mwenyewe niliomba afu nikaimba. Mnajua niliimbaje? Karibu. Eh? Karibu. Mnajua niliimba nini? Hapana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Niko mbele zako wanijua. Imba tena. Mnajua nilimbaje? Nafahamu nilimbaje? Nikaimba. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Nakuabudu Bwana. Unajibu. Unajibu. Wangeitolea wapi? Eh? Sasa huyu jamani, huyu mtu na yote haya aliyofanya, hatumpi kura wewe? Tunampa. Nataka nisikie wangapi watampa kura Magufuli. Piga kelele kwa Magufuli. Lakini pia nataka nijue wangapi watamtafutia kura Magufuli. Wangapi watamtafutia kura Magufuli? Sisi tulokuwepo hapa sio watu wote wanaoishi Iyenge. Uongo kweli? Iyenge ina watu wengi zaidi ya hawa, si ndio? Ndio. Sasa naomba kila mmoja anayetoka hapa akazungumze na jirani yake, akazungumze na mpangaji mwenzake, akazungumze na ndugu zake, akazungumze na warafiki zake. Mwambie wakampigia kura nani?